Karibu tena katika channel hii ya Bongo Dar es Salaam TV. Leo katika video yetu itaenda kukuelekeza jinsi ya kupokea simu bila kuigusa. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe button chini ya video hii, kialama chekundu kama unavyokiona hapo, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Na jinsi ya kupokea simu bila kuigusa, nitaenda kukuonesha mfano kisha nikuoneshe sehemu ya kuseti mpaka uweze kufanya hivyo. Nitajaribu kujipigia hapa kisha nikuoneshe jinsi ya kupokea. Kama unavyoona hapa, najipigia kisha nitakuonesha, nitapitisha mkono juu ya skrini nikuoneshe jinsi ya kupokea. Kama unavyoona hapo, nishapokea. Jinsi ya kuseti, utaingia kwenye setting ya simu hapa setting. Ukishaingia setting hapa, utashuka, utakuja utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapo, itafunguka hivi. Utakuja mpaka huko mwisho, utakuja mpaka hapa, utabonyeza hapo. Hapo utapaweka on kama unavyoona hapa, utapafungua hivi, itakuonesha yenyewe jinsi ya kuseti. Kama unavyoona hapa, kupokea simu unapitisha mkono juu ya skrini kupeleka kulia. Ukiangalia hapa chini kukata simu, unapitisha mkono unapeleka kushoto. Kama unavyoona hapo, haka inabidi uwe umekafungua, kameonesha alama ya blue. Mpaka hapo nadhani tumeelewana. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii.